Wauguzi katika kaunti ya Busia umesitishwa huku gavana wa kaunti hiyo Sospita Ojaamong akisema kuwa serikali yake haitawapa masharti yoyote wauguzi watakaorejea kazini na badala yake itawalipa malimbikizi ya mishahara yao. Akizungumza muda mfupi baada ya mkutano uliowaleta pamoja wauguzi, maofisa wakuu wa idara ya afya pamoja na viongozi wa muungano wa maaskofu wa Busia, Ojaamong amesema kuwa hatua hiyo ni afueni kubwa kwa wenyeji wa kaunti ya Busia ambao wamekuwa wakitaabika. Will it determine whether we'll see the kingdom of heaven or not? Kwa hivyo tunasema kama kaunti kuna jukumu tutafanya kuhakikisha mahali wanapofanya kazi iko sawa, malipo yao wanapata. Sheria inasema ya kwanza utalipa tu mtu ikiwa amefanya kazi, lakini kwa humanitarian grounds utaona ni, lakini tumesema wamerudi kazini bila masharti yoyote, na sisi kama kaunti tutaangalia. Tumefurahishwa sana na hatua aliyoichukua gavana wetu, na kwa upande wake amesema atahakikisha kwamba mazingira ya wafanyikazi wa afya katika hospitali yameboreshwa na kuimarishwa. Na kulikuwa na maswala mawili. Swala la kwanza lilikuwa swala la mishahara na swala la victimization. Kutoka kwake amesema kwamba atahakikisha kwamba wale ambao walikuwa kazini watalipwa mishahara yao, na wale pia watakaorudi kazini watalipwa mishahara yao. Msanii chipukizi Joshua Chalo maarufu kama Subiri J anatumia muziki kuhamasisha umma kuhusu elimu ya mtoto wa kike pamoja na kuepuka mimba za mapema katika kaunti ya Taita Taveta. Muziki aliyotunga Joshua Chalo maarufu Subiri J, kijana mwenye umri wa miaka 22, kuangazia changamoto za mimba za mapema katika kaunti ya Taita Taveta, huku akihimiza mtoto wa kike kuzingatia elimu. After watoto wamerudi shuleni, huko mtaani kwetu kulikuwa na majonzi kidogo, kwa sababu hawa dada zetu wa kike wengine walikuwa shangia mimba, wasichana wadogo. Kuna wasichana wa class 7, 8 kufikia form 1. Ilisikitisha kiukweli, namshukuru Mungu kwa kunipa sauti nzuri. So nikafikiria naweza fanya vipi nikaget back to my society, kwa sababu ni God amenipatia hiki kipaji na nasikia inanitouch mwenyewe. Chalo anasisitiza kuwa wasichana wadogo kupata ujauzito ni swala la kusikitisha sana, na kupitia kipaji chake na maono kuwa wimbo wake utagusa mioyo ya wengi. Msichana kuingia mimba hiyo ni kitu moja inaweza mess maisha ya msichana like forever, kwa sababu kama msichana ameingia mimba akiwa like, kama kulikuwa na wasichana 40 huku utetaveta waliingia mba wakiwa 10 years na 14. Aidha, kampeni ya msichana asome mashinani imepigwa jeki na washikadau tofauti, akiwemo msanii tajika Mwanaisha Abdalla maarufu Nyota Ndogo na meneja wake Subiri J mchungaji Robert Mungala. Wawili hao wanasema kuna haja ya swala hili kuangaziwa ili jamii iweze kujua umuhimu wa wasichana kusoma na kuepuka mimba za mapema. Naelewa nijiunge nao, kwa sababu mimi kama mama, wewe kama mama, sisi kama wazazi, tuna mahali ambako sisi tunafaa tuanzie, badala ya kuketi na kusema watoto wameshika ujauzito kwa umri mdogo. Tunafaa tuangalie ni kitu gani ambacho kimesababisha yule mtoto akapata ule ujauzito. Wengine wanasema ni shida ambazo ziko nyumbani. Shida ambazo ziko nyumbani ni shida zipi ambazo ziko nyumbani? Watu wengi hapa katika hii kaunti hawajui ya kwamba katika gatuzi ndogo ya Taita ya Taveta kuna wasichana 126 wenye mimba hivi tunavyoongea, na pengine kuna 2-3 ambazo ziliingia jana usiku. Ni lazima kwanza tuongee na wazazi, tuongee na umma, tuongee na washikadau. So campaign itatupeleka katika vitongoji vyote vya Taita Taveta. Kwa sasa visa vingi vinazidi kutokea katika vijiji tofauti ndani ya kaunti ya Taita Taveta ambavyo bado havijaripotiwa. Wadau wameitaka serikali ya kaunti na wahusika wakuu kuingilia kati swala hili ili kufanikisha kampeni hiyo ya msichana soma ili mimba huo uondolewe katika jamii. Kate Smith, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Taita Taveta.